Idi Amini, darasa la 4 aliwatia adabu wazungu, naye akatiwa adabu na Nyerere. Mwandaji wa historia hii ni Denis Mpagaze. Msimuliaji ni mimi Ananias Edgar, _TZ kwenye Instagram, niandikie kwa maoni na ushauri. Idi Amini dada Ome Uganda ni Mwafrika pekee aliyebebwa kichwani na wazungu kama wao walivyotufanyia enzi za utumwa. Dunia ikashangaa, Afrika ikaduaa, Waganda wakashangilia wasijue baada wenzao ni wao. Kweli alipomaliza wageni alihamia kwa Waganda waliofikiri tofauti na yeye. Adhabu ilikuwa kupigana nyundo kichwani wao kwa wao, na wa mwisho alimaliziwa na agents wa Amini. Halafu akaenda kuona Kagera. Kule alimuua mpaka mkuu wa polisi mkoa wa Kagera, SP Hans Pop. Nyerere akatangaza vita na Amini, akamtwanga mpaka kukimbia nchi. Kamanda Msuya, kijana wa Nyerere, akaitawala Uganda kwa siku tatu. Historia ikaandikwa. Idi Amini alizaliwa kati ya mwaka 1923 mpaka mwaka 1928. Hakuwa na elimu kubwa, alishia la 4 tu. Lakini muziki wake haukuwa wa kitoto. Ni mtu alikuwa na kasi kubwa katika maamuzi yake. Hata shule aliona ni michosho tu, akaishit na kwenda mtaani kupiga kazi za wanaume, yani vibarua. Mwaka 1946 akala shavu la upishi kwenye jeshi la mkoloni, yani King's African Rifles, ka. Akiwa kazini, wakoloni waliona hii ni mashine hii, wakaingiza jeshini kwenda kupigana vita ya pili ya dunia. Akiwa jeshini, Amini aling'ara katika michezo mbalimbali kama vile kuogelea na boxing. Aliwahi kuwa bingwa wa ndondi wa uzito wa juu nchini Uganda mwaka 1960 mpaka mwaka 1961. Mwaka 1959, Amini alipata cheo cha warrant officer, cheo kikubwa kabisa kwa Mwafrika katika jeshi la mkoloni. Mwaka 1961, akapanda tena na kuwa luteni. Baada ya uhuru wa Uganda, mwaka 1962, Amini alipanda cheo na kuwa captain, na mwaka 1963 kuwa meja. Kutokana na utendaji kazi wake uliotukuka, Amini alipanda hadi kuwa commander of the army. Hapo ndipo akaanza kuharibu. Akaingiza vijana wa kabila lake jeshini, akawa na matumizi mabaya fedha jeshini na ujana mwingine mwingi sana. Mwaka 1969 akafanya jaribio la kumua rais Obote. Uchunguzi ukafanywa, kura zikamwangukia Amini. Ripoti hiyo ilitakiwa isomwe tarehe 25 mwaka 1970 mbele ya rais Obote ili Amini ashughulikiwe. Usiku likapigwa tukio la kufa mtu. Mnadhibu mkuu wa jeshi la Uganda, Brigadier Pierre Nokoya, aliuawa na ripoti haikusomwa. Nani alimuua sijui. Obote akaunda tume kuchunguza mauaji ya brigadier wake. Pia akaagiza kuwa akirudi toka Singapore apate ripoti ya matumizi mabaya ya fedha kwenye ofisi ya Amini. Wakati huo Amini amepokonywa madaraka yake. Obote alimteua Brigadier Mohamed Hussein kuwa mkuu wa utawala jeshini na Kanali Tito Kelo kuwa mkuu wa kambi ya Mbarara. Amini akaachwa kama desk officer, yani afisa wa juu asiye na fungu. Amini akawa hana jinsi zaidi ya kufanya maamuzi magumu kabla mzee hajatoka nje. Januari 25 mwaka 1971, saa 1 kamili asubuhi, akampindua Obote. Darasa la 4 akaenda Ikulu. Dokta akaenda uhamishoni Tanzania. Huyo ndio Amini, Field Marshal mwenye kasi kubwa katika maamuzi. Bila kupoteza muda, Amini akajitangazia kuwa rais wa Uganda na amiri jeshi mkuu, na kuunda kitengo maalum cha kutesa na kuua adui zake. Alikiita SRB, yani State Research Bureau. Wakati huo akifanya kazi kwa karibu sana na binamu yake Brigadier Isaac Mariamungu. Mariamungu aliaminika sana katika kuwashughulikia waliomsumbua Amini. Aliua mpaka maafisa wa jeshi. Kila mtu alimuogopa huyu bwana ambaye hakusoma hata darasa la kwanza. Kichaa alipewa rungu bwana. Akiwa uhamishoni, Dr. Obote kwa kushirikiana na wakimbizi 20,000 kutoka Uganda walifanya jaribio la kumpindua Amini, lakini likafeli. Moto uliotoka kwa Amini lo ulikuwa pata shika nguo kutoboka, na hisi mpaka shetani kuzimu alicheka. Aliwaua kikatili wanajeshi wengi hasa wa kabila la Obote.
aliitisha mkutano na wanajeshi wa anga, wote waliokwenda aliwaua. Waliobaki walikimbilia Tanzania. Sio wanajeshi tu, kila alihisiwa kumunga mkono bote, alikula chuma. Miili mingi ilielea mto Naili. Nchi kavuja damu. Maisha yakawa useless nchini Uganda. Askofu mkuu wa kanisa la Uganda, jana ni Luhum, akamwandikia barua Idi Amin kupinga unyama na ufanya nchini. Askofu alikamatwa, akajumuishwa na mawaziri wengine wawili, wakatangazwa hadharani kuwa ni wasaliti, wakazawadiwa kifo. Askofu alipigwa risasi ya mdomoni na kifuani ya kafa. Radio Uganda ikatangaza askofu amekufa kwa ajili ya usaliti. Kanisa likaomboleza. Askofu akazikwa, akaacha mke na watoto 9 wakilia kumpoteza baba yao. Brigedi ya Isaac akajisifu kwa kuua. Alimuua pia Erinayo Wilson Oriema, IGP wa kwanza wa Uganda. Miaka 8 yote ya utawala wa Amin, Isaac alifanya kazi ya kuua tu. Mwaka 1972 alimkata Francis Walugembe, meya wa Masaka, vipande vipande, tena hadharani, watu wakashuhudia kama simba na yanga. Lakini pia alimuua Kunkarumba, mfanya biashara maarufu, kwa sababu alikwenda kumdai mke wa Isaac aliyeletewa belo la nguo akagoma kulipa. Yaani mtu unakufa kwa kudai chako. Huyu mama naye alikuwa jambazi tu. Baada ya Amin kupinduliwa, Isaac alikimbilia Kongo DR na baadaye alikufa kwa sumu huko Sudani mwaka 1984. Mtu anaua kikatili namna hii, halafu tunaambiwa dhambi zote ni sawa. Yaani dhambi ya mwizi wa kuku na dhambi ya kumua askofu kwa risasi za mdomoni na kifuani ni sawa? Hii dunia hii. Kweli aliyeimba dunia simama ni shuke hakukosea. Mwaka 1975, majeshi ya Amin yaliingia Tanzania na kuua watu, akiwemo mkuu wa polisi mkoa wa Kagera, ASP Hans Pop, na Amin akatangaza wameua askari wa Kichina wa kukodiwa na Nyerere. Hans Pop, baba yake na Zakaria Hans Pop wa Simba, alikuwa Mtanzania Suriama wa Kijerumani. Amin alitangaza ardhi yetu kuwa ni yake. Akashusha bendera ya Tanzania, akapandisha ya Uganda. Watu walikufa Kagera, mali ziliharibiwa vibaya, wanawake walibakwa, watoto wasio na hatia waliuawa kinyama na majeshi ya Amin. Askari wa Amin waliwaua, na mwingine alipigwa mpaka mdomo kamwagika, alisimulia shuhuda mmoja kupitia Radio Tanzania Dar es Salaam. Mwalimu akaona hakuna namna zaidi ya kusitisha ukatili huu. Wakati huo Tanzania ikawa mikaa kimya kabisa, huko simanzi na vilio vikiendelea kutawala kule Kagera. Novemba 2 mwaka 1978, katika ukumbi wa Diamond Jubilee, Nyerere alitoa hotuba fupi lakini kali. Alisema, tunayo kazi moja tu wa Tanzania sasa, ni kumpiga. Uwezo wa kumpiga tunao, sababu ya kumpiga tunayo, na nia ya kumpiga tunayo, na sasa tutampiga. Vijana wa Nyerere wakaingia kazini. Kama ningemkamata dikteta Idi Amin dada, ningemchinja chinja kama mbuzi kafara, alisema Meja Jenerali Msuya, aliyeongoza majeshi ya Tanzania kuingia nchini Uganda wakati wa vita ya Kagera. Kipindi hicho alikuwa luteni wa jeshi. Jenerali Msuya aliudhibiti mji wa Kampala na kumuondoa madarakani Amin, halafu akaitawala Uganda kwa siku 3, akimsubiri aliyetakiwa kuwa rais wa mpito, Yusuf Kironde Lule. Lakini sikuondoka Uganda, nikaja kusimamia kuingia madarakani kwa rais Godfrey Lukongwa Binaisa. Lule alitawala kwa siku 68 tu, alisema Meja Msuya, aliyekufa halafu akafufuka. Anasema kwa siku 4 alizokufa aliona sehemu 2, motoni na mbinguni, na hakuna hukumu. Ukifa mara moja unakwenda unakosahili. Watanzania tulimchukia Amin kuanzia msingi mpaka sekondari. Huko tulimuimba vibaya kwenye mchaka mchaka na kumsoma darasani kama nduli, joka, fascist, shoga, na akifa sisi hatutalia, tutamtupa Kagera awe chakula cha mamba. Hapa tulirithi adui wa wazazi wetu, na wakati mzee Jakaya alisema usirithi adui wa mtu. Amin alioa wake 5, Mariam, Kay Adroa, Nora, Madina na Sara. Mwaka 1974 alitangaza redioni kuwapa talaka wake zake 3, Mariam,
Nora na Kay kwa wakati mmoja. Ni baada ya kumuona mrembo Nora Kiolabo. Sara alikuwa mnenguaji kwenye bendi ya jeshi. Amini alivutiwa na Sara siku bendi hiyo ilipokuwa ikitumbuiza jeshini. Kama unamvujua wakubwa wakiona bwana, kinachofuata ni utekelezaji tu. Ukubwa una raha zake bwana, ndio maana watu wanatoana roho kuutafuta. Kesho yake Amini alituma chopa kumchukua mtoto. Mapenzi Amini na Sara yakazaliwa akiwa bado binti mbichi kabisa wa miaka 19. Sara alimpiga kibuti jamaa yake na kuungana na danga lenye ramani. Kumbe tayari alikuwa na mimba ya Jesse Gita, mnenguaji mwenzake. Zamani waliolewa wadogo, siku hizi wanachezewa wadogo halafu hawaolewi. Siku ya Christmas mwaka 1974, Sara akajifungua mtoto. Idi Amini akatangaza redioni kwamba mtoto yule ni wake na asisikie kelele. Hiyo inaitwa ukipenda boga, penda na ua lake. Mwaka uliofuatia, yani mwaka 1975, kipindi cha mkutano wa OAU, Amini akafunga ndoa na kipusu chake Sara. Ndoa iligharimu euro milioni 2 na msimamizi wa ndoa alikuwa Yesa Arafat. Amin Field Marshal alikata keki kwa upanga kuonyesha ukakamavu. Hakika ndoa ilikuwa mwake sana. Amini alimpenda sana Sara na alikimbia naye Libya na baadaye Saudi Arabia. Walikuja kutengana mwaka 1982 pale Sara alipokwenda Uingereza na kufungua mgahawa na saluni ya nywele. Alikwenda na mtoto wake wa kiume Faiza Wangita. Sara alifariki mwaka 2015 kwa ugonjwa wa kansa. Tabia ya Amini isiyotabirika ilileta mtafaruku mkubwa wakati wa utawala wake. Alikuwa na hasira za karibu mno, lakini mchangamfu sana. Yani umbali kutoka kwenye uchangamfu mpaka kwenye hasira ulikuwa mfupi mno. Ilikuwa vigumu hata kuchukua tahadhari. Hakuna alijua Amini angeweza kufanya nini ndani ya dakika chache zijazo. Gazeti la Times lilimuita binadamu wa ajabu mwenye moyo mzuri. Alipenda Waganda wafaidike na rasilimali zao kwa jasho la wengine. Agosti 4 mwaka 1972 aliwafukuza waasia wa India na Pakistan takriban 1060 na kuitaifisha biashara zao na kuwapa Waganda. Aliwaruhusu Waganda kuvamia mali zao. Aliyekataa kifo kilimuita. Waasia wakaondoka. Uchumi wa Uganda ukaporomoka. Mlemavu Wandera Maxin alimtukana Amini mbele ya watu kwa sababu ya uchumi kuporomoka. Angalia, hatuna bidhaa madukani, halafu unajiita rais, son of bitch, alitukana Wandera. Bodigadi wa Amini akainua pistol amshuti. Amini akamkataza, shoot me. Wandera alingaka. Amini na watu wake wakaondoka zao bila kutia neno. Siku tatu baadaye Wandera alionekana kwenye gari la jeshi. Sijui ndo alikwenda kupongezwa, sifahamu. Jioni, Radio Uganda ikawatangazia wale mavu na wenye shida wote kwenda vituo vya polisi ili wapelekwe Jinja kupewa chakula, ajira na nyumba za bure. Asubuhi iliyofuata, vituo vya polisi Kampala yote vilijaa wale mavu. Wakapakizwa kwenye magari ya jeshi kama korosho za Mtwara na kisha kuelekea Jinja. Walipofika Jinja, walibinuliwa kwenye mto Nile na kuwa kitoweo cha mamba. Hakika ulikuwa ni ukatili wa kinyama sana. Kelele za walemavu mjini Kampala zikaisha. Hii inaitwa kuondoa kero kwa kutumia kero. Wakati wa utawala wake Amini, alipiga marufuku dini za kilokole nchini kwa sababu yalihusishwa na CIA. Akaruhusu Uanglikana, Ukatoliki na Uislamu tu. Lakini Askofu Kasimir Daniel Nyimbirima, maarufu kama Kazmil, waliendelea kusali. Amini akazipata taarifa. Mwaka 1978 wakakamatwa na kutupwa rumande. Walikula mkongoto balaa. Kazmil anasema huko walishuhudia watu wakifa live. Yalikuwa ni machinjio kweli kweli. Kwa muda waliofungwa pale walionajua kipindi wanakwenda kutupa maiti za wafungwa wenzao nje. Siku moja Kazmil na wenzake wakaitwa na Amini. Wakajua saa ya kufa kwao imewadia. Amini akawaambia, nimefuatilia kesi yenu kwa kina, nimegundua nyie sio CIA. Lakini kwa nini mlikiuka amri yangu? Mnanijua mimi nyinyi? Kazmili akajibu kwa haraka, nakujua wewe. Wewe ni Field Marshal Idi Amini dada, commander ni chief wa Uganda Army, life president wa Republic of Uganda, conqueror of the British Empire, chairman wa OAU, na wewe ni jogo ya Afrika. Idi Amini akasema, ha ha ha, wewe ni mtu safi kabisa.
Unatakiwa sasa kujiunga na Uislamu ili ukazitumia akili zako kwa manufaa. Nitakupeleka nchi za Uarabuni ukajifunza mafundisho ya Kiislamu. Unajua hiyo Biblia ilitengenezwa ili kusambaza propaganda za kibeberu na Kiyahudi. Haifai, alisema Idi Amin. Kazimiri akasema nitaliombea hilo ili mapenzi ya Mungu yatimizwe. Halafu Kazimiri akamuuliza Amin kama anaweza kumuombea. Amin si akakubali. Akamwambia piga magoti sasa. Amin akapiga magoti. Mtumishi wa Mungu kwa kupata sifa huku midadi ya maombi kimpanda, akapiga maombi ya kufa mtu na wengine wakapiga picha zikasambazwa dunia nzima. Kazimiri akimuombea president for life. Chezewe. Kazimiri akatoka machinjioni salama. Akarudi nyumbani na kuunda kikundi cha maombi. Akakiita abatume, yani watume. Wakaingia mafichoni, wakafunga na kuomba kwa miezi na miezi. Ufalme wa Amin ukapinduliwa. Uganda ikiwa huru, abatume wakahubiri injili kila kona ya Uganda. Kazimiri amefariki mwaka jana tu hapa. Mpaka Amin anaondoka madarakani, aliwachukia sana Waisraeli. Unajua kwa nini? Januari mwaka 1971, Israel ilimsaidia Amin kuijenga Uganda kwa kupeleka maengineer, matechnician na wataalamu wa kijeshi. Lakini Amin alipoyomba Israel imsaidie msaada wa kijeshi, akaivamia Tanzania wakamnyima. Amin kwa hasira mwaka 1972 aliwatimua wa Israeli 500. Gaddafi akamsaidia. Amin alivyosikia magaidi ya Kipalestina wameiteka ndege iliyokuwa na Wayahudi, aliwaunga mkono. Ilikuwa hivi, jioni 27 mwaka 1976, ndege ya Ufaransa iliondoka Tel Aviv, Israel, ikiwa na abiria 246 kuelekea Paris na kutekwa na magaidi 4 kutoka Palestina na Ujerumani na kuelekezwa Uganda kwa maelekezo ya Idi Amin. Lengo ilikuwa kushinikiza Israel kuwaachia wa Palestina 93 iliyowashikilia. Pia magaidi wakaitaka Israel iongeze na dola milioni 5 za Kimarekani, vinginevyo kufikia tarehe 1 Julai wangewaua mateka wote wa Kiyahudi. Israel ikajaribu kufanya mazungumzo ya kidiplomasia na Amin, ikashindikana. Zilipobaki siku mbili mateka wauawe. Israel ikaomba walau wavutevute siku mpaka Julai 4. Amin akakubali bila kungamua kama Israel walikuwa wanajipanga kuvamia Entebbe na kuwaokoa watu wao. Basi bwana, shirika la ujasusi la Israel, yani Mossad, likaingia kazini kusaka taarifa kuhusu idadi ya watekaji, aina ya silaha walizokuwa nazo, nguvu ya jeshi la Uganda, mazingira ya Entebbe Airport, gari analotumia rais wa Uganda na konvoi lake na huwa anatokaje airport. Taarifa hizo walizipata kutoka kwa mateka wale waachiwa huru. Kumbuka, mateka wa mataifa mengine waliachiwa, wakabaki Wayahudi tu. Kampuni ya ujenzi ya Solel Bone iliyojenga jumba la kupumzika wageni pale Entebbe walipohifadhiwa mateka ilisaidia kutoa taarifa. Unaona maintelligence walivyokuwa na akili, eh? Wao hata karai lililobeba zege lina umuhimu. Sisi baada ya ujenzi tunalitupa. Ndege za Israel zisingeweza kusafiri umbali wa kilomita 4000 kutoka Israel bila kunywa mafuta njiani. Israel ikaomba kupita kwenye anga la Kenya na kujaza mafuta pale Jomo Kenyatta International Airport. Kenyatta kachomoa, lakini kwa ushawishi wa Bruce Makanzi, waziri wa kilimo, Kenyatta akakubali. Ndege za Israel zikiwa na makomando 100 zikatua Entebbe Julai 3. Usiku zikiwa na benzi nyeusi iliyofanana na ile ya Amin na Land Rovers. Konvoi ilikaelekea waliko mateka. Walipokaribia jengo la kufikia, askari wawili wa Uganda ambao walijua kwamba Amin alikuwa amebadilisha benzi na kununua jeupe wakatoa amri ya kuyasimamisha magari hayo. Makomando wa Kiisrael wakawanyamazisha kwa pistol zisizokuwa na mlio, lakini hawakuwaua. Komando mwingine aliyekuwa kwenye gari ya nyuma akawamalizia kwa hofu kwamba wangetoa taarifa kwa magaidi kabla ya kuwafikia. Makomando wakafika kwenye lile jengo la mateka. Moto kawaka, zikapigwa kweli kweli. Ndani ya dakika 53 tu kazi kaisha. Komando mwenzake Luteni Kanali Jonathan Netanyahu, kaka wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, akauawa. Askari 45 waamini wakapoteza maisha. Makomando na mwili wa kamanda mwenzao na watu wao wakasepa. Operation Entebbe haikuwa ya kitoto. Amin aliamka asubuhi akakuta wa Israel wameshakula na kutoa vyombo siku nyingi.
yani field marshal, na mbombwe zake zote, kumbe alikuwa na intelligence chenga tu. Nchi inavamiwa, field marshal uko usingizi. Ndio maana Nyerere alitangaza kwa kujiamini, uwezo kumpiga tunao, nia kumpiga tunao, na tutampiga na kwa kweli wakamtwanga. Idi akaenda kummalizia hasira zake kwa Dora Broch, yule bibi kizee wa miaka 75, Myahudi aliyesaulika hospitalini. Dora ni miongoni mwa wale mateka walioachiwa huru na magaidi. Yeye aliachiwa kutokana na hali yake ya kiafya na kupelekwa hospitali ya Mulago, Kampala. Bibi huyo alibebwa juu juu kutoka hospitalini na maafisa wa jeshi la Uganda na kuuawa. Bibi alichinjwa na kutolewa moyo wake na kutupwa porini, maskini ya Mungu. Madaktari na manesi walioingilia kati wakati bibi anaburuzwa nao walikwenda na maji. Amini alipogundua Israel, walitumia uwanja wa Kenya na angalau aliapa kuishikiza adabu Kenya. Kwanza alitoa amri yule waziri wa kilimo, Bruce Makanzi, aliyemshauri Kenyatta kuruhusu ndege za Israel kutua Kenya kushughulikiwa. Tarehe 24 Mei mwaka 1978, akiwa kwenye ndege kutokea Uganda kuonana na General Amin Entebbe, alitunguliwa kwenye vilima vya Ngong, Kenya, na maneno yakaishia pale. Mwaka 2003, Amini akiwa hoi kitandani, figo zake zimefeli, anapumulia mashine ya Amini. Serikali ya Uganda ilimsupporti Madina, mke wa nne wa Amini, kwenda kumuona alikolazwa Saudi Arabia. Madina alipofika kule alimuomba Museveni amruhusu Amini aje kufia nyumbani. Museveni akamwambia hiyo haina shida. Tatizo akifika huku atashitakiwa kwa uhalifu aliofanya. Agosti 16 mwaka 2003, Amini aliaga dunia na kuzikwa kwenye makaburi ya Ruwais, Jeddah, huko Saudi Arabia. Inasadikika mpaka mauti anamkuta Amini, aliacha watoto 45, na kati ya hao kuna mmoja aliyerithi tabia zake. Ni bwana mdogo Faiza Wangita, mtoto wa Sara aliyezaliwa mwaka 1983, na Agosti 3 mwaka 2007, akiwa na umri wa miaka 24, alishtakiwa kwa mauaji ya kijana wa Kisomali huko mjini London. Alipoulizwa anakumbuka nini kuhusu Idi Amini, Museveni alisema anakumbuka Amini aliua. Mahusiano kati ya Museveni na familia ya Idi Amini ni mazuri. Watoto wa wajukuu wanashiriki vizuri katika shughuli za kujenga Uganda. Kwa sasa Tampo Amini, mjukuu wa Amini, mtoto wa Taban Amini, ni mbunge kupitia chama cha Museveni. Hata Taban mwenyewe, mtoto wa kwanza wa Amini, tena mwenye sura na umbo kama la baba yake, aliongoza kikundi cha kumpinga Museveni ni kaimu mkurugenzi wa usalama. Mwaka 2009, rais wa Venezuela, Hugo Chavez, yule aliyewahi kusema rais George Bush ni shetani, aliibuka hadharani na kusema Idi Amini hakuwa muuaji na mla nyama za watu kama inavyosemekana. Badala yake alikuwa mwanaharakati na mtetezi wa nchi yake. Kuna viongozi wa Uganda waliopinga kauli hiyo, akiwemo Mary Karoro Okrut, msemaji wa chama, aliyesema kwamba mtu yeyote anayedhania kuwa Idi Amini alikuwa ni mtu mwema atakuwa na matatizo ya akili.